Haujambo mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unayefuatilia kipindi hiki cha afya ya jamii. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kunufaika na kila ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Bila kupoteza muda nitakuwa nazungumzia point ambayo nasema kwamba ni kwa muda gani utatokwa na damu baada ya kutoa mimba, au kwa lugha nyingine tunasema kwamba utatokwa na damu kwa muda gani baada ya kuwa umetoa mimba. Lakini pia nitazungumzia hedhi baada ya kutoa mimba. Kwa ni kuombe uweze kufuatana mimi ili kwamba unufaike na kila ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uweze kujifunza. Bila kupoteza muda, moja kwa moja mpenzi mtazamaji wangu, ni kawaida kutokwa na damu kwa muda wa wiki moja mpaka wiki mbili baada ya kutoa mimba. Na baadhi ya wanawake wanaweza kutokwa damu au ikastop kisha baada ya muda ikaendelea kutoka tena. Na kwa kawaida damu inatakiwa kuacha kutoka baada ya wiki mbili, wengine mpaka wiki tatu, na baada ya hapo unaweza kuendelea kupata vitone vichache vya damu kwa wiki kadhaa zinazofuata mpaka hasa pale utakapopata hedhi yako ya kwanza. Kwa nini unatokwa na damu baada ya kutoa mimba? Mtazamaji wangu, ni kwamba ni jambo la kawaida kutokwa na damu baada ya kutoa mimba kwa sababu damu hii inaweza kufanana na ile ya hedhi, lakini sio hedhi. Kwa kweli ni kwamba damu ya abortion ni matokeo ya kubomoka kwa ukuta wa mfuko wa mimba ambao ulibeba kichanga. Na baadhi wanawake hawapati bridi kabisa baada ya kutoa mimba. Bridi yao hutoka pamoja na hedhi ya kwanza. Wakati naendelea kuzungumza mambo haya, ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Sasa, sifa ya damu inayotoka baada ya kutoa mimba ni nini? Mtazamaji wangu, ukumbuke kwamba bleed ya abortion hufanana sana na hedhi. Tofauti hasa itakuwa kwenye rangi yake, kwa sababu bleed hii inakuwa brown zaidi wakati hedhi huwa imezidi wekundu. Na damu ya abortion huwa nzito zaidi kama ulitoa mimba kwa vidonge badala ya upasuaji. Baadhi ya sababu zinaweza kuongeza au kupunguza kiwango cha damu ya abortion. Kwa mfano, unafanya mazoezi zaidi. Kama ni mtu ambaye unafanya mazoezi zaidi, basi utapata bleed kubwa tofauti kama ukiwa mtu wa kupumzika zaidi. Sasa kuna kitu ambacho mara nyingi kinakuwa au kimekuwa kikiwachanganya watu wengi, hasa mabonge ya damu yaliyoganda. Unaweza kuona pia mabonge ya damu iliyoganda. Hii ni kawaida kabisa na sio kitu cha kutisha. Na mabonge ya damu yanakuwa madogo na mengine makubwa kama limau. Sasa endapo unapata au ulipata au utapata mabonge ya damu yanayotoka mfululizo kwa zaidi ya masaa mawili, ndugu yangu, unahitaji kwenda hospitalini haraka ili kwamba uweze kuonana na daktari aliye karibu na wewe. Sasa kuna jambo jingine ambalo ni uchafu unaoambatana na damu. Hii ni kwamba utatokwa na uchafu ambao unaambatana na damu, na uchafu huu unaweza kuwa mlaini unaovutika kama kamasi. Kwa hiyo unaweza kuchunguza kama uchafu huu ni wa njano au kijani na unatoa harufu kali. Kama hauna dalili hizi, basi kuwa na amani, lakini kama una dalili hizi, ujue kuna maambukizi na unahitaji dawa. Na dalili zingine utakazoweza kuziona au kuzipata baada ya kutoa mimba ni pamoja na maumivu ya nyonga na kiuno, kichefuchefu, kutapika, homa, maumivu ya kichwa na kuchoka sana. Na kitu kingine unaweza kujiuliza kwamba je, naweza kutumia pedi baada ya kutoa mimba? Hilo limekuwa ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza sana. Madaktari mara nyingi wanashauri kwamba uepuke kuingiza kitu chochote ndani ya uke baada ya kufanya abortion, hasa kwa muda wa wiki mbili. Yaani kwa sababu unaweza kutumia pedi au kitambaa, haina shida. Sasa kuna swali ambalo la msingi sana hapa kwamba ni lini nitapata hedhi. Hili ni swali la msingi sana. Ni lini nitapata hedhi baada ya kutoa mimba? Hili ni swali ambalo
la msingi sana mtazamaji wangu ni kwamba hedhi yako yaweza kurudi hali ya kawaida ndani ya mwezi mmoja ujao. Na kurejea kwa hedhi kuna tofautiana kwa kila mwanamke na aina ya utoaji wa mimba aliyofanya. Baada ya kutoa mimba bado homoni za mimba zinaweza kuwepo. Kwa hiyo hii inaweza kupelekea uchelewe zaidi kupata hedhi. Unaweza kufanya kipimo cha mkojo baada ya mwezi ukakuta bado inasoma positive. Sasa hili kwamba mimba haipo ila tu ni homoni hazijashuka. Na kama baada ya miezi miwili utakuwa hujapata hedhi, ni vizuri kufanya kipimo cha mkojo kuona kama mimba bado ipo na umuone daktari kwa haraka sana iwezekanavyo. Sasa hedhi ya kwanza baada ya kutoa mimba huchukua siku ngapi? Hedhi ya kwanza baada ya kutoa mimba huchukua siku ngapi? Hili ni swali ambalo la msingi sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Kwa kifupi ni kwamba hedhi yako ya kwanza inaweza kuchukua siku chache zaidi ulivyozoea. Kama ulitoa mimba kwa upasuaji na yaweza kutoka kwa siku nyingi kama ulitoa mimba kwa vidonge. Na hili kwa sababu kwamba mabadiliko haya ni kutokana na mzunguko kurejea katika hali ya kawaida na pia mabadiliko ya homoni. Sasa hedhi ya kwanza baada kutoa mimba ina sifa zipi? Hedhi yako itakuwa nzito sana kama ulitoa mimba kwa vidonge. Kutokana na kubomoka kwa ukuta wa mimba ulioshikilia kiumbe, utaweza kutokwa na damu iliyoganda pia. Na kama ulitoa mimba kwa upasuaji, hedhi ya kwanza yaweza kuwa nyepesi sana na kurejea hali ya kawaida kwa miezi iliyofuata. Na dalili nyingine ni kwamba dalili nyingine ambazo unaweza kupata kwenye hedhi yako ya kwanza baada ya abortion ni pamoja na tumbo kujaa gesi, maumivu ya kichwa, matiti kuwa laini sana, maumivu ya misuli, na mudi kubadilika au kujisikia uchovu wakati mwingine. Sasa swala mwisho ambalo ni la muhimu sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza ni kwamba je, nikitumia uzazi wa mpango utaathiri mpangilio wa hedhi? Sasa hili ni kuombe kwamba ukae mkao wa kula. Nitakuja kujibu swali hili kwenye kipindi kingine kinachokuja kwamba ukitumia uzazi wa mpango unaweza kuathiri mpangilio wa hedhi. Lakini pia point nyingine nitaweza kuzungumzia kwamba unaweza kushika mimba tena baada ya abortion, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi kwamba huenda baada mtu kufanya abortion hawezi kupata mimba tena. Kwa hiyo nitakuja kujibu maswali haya yote kwa ufasaha zaidi. La msingi ni kuombe tu kwamba uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.